Bwana, mambo vipi? Kama kawa. Nguvu moja? Nguvu moja? Mo Simba. Hatari sana. Bwana, mtawaweza leo? Hauza korosho? Sasa kama mkate na chai tu. Au kama mkate na chai tu asumbuya. Mwenzenu mtani jana kazingua. Sasa yule ana timu. Alimdharau Mbeya City. Sio kumdharau, timu hana, sikuwaambia. Wachezaji mmepigwa hao wakakataa. Hivi Andabule ndo ameonekana tegemeo kwenye timu, anapigiwa magoti. Lakini mtani kawafunga mara 6 mfululizo. Kutufunga mara 6 sisi sio tatizo, hata sisi tushafunga mara 6, tushafunga mara 5, tushakufunga tukachukua ubingwa mara 5 mfululizo. Kwa vitu vya kawaida hizo kwenye timu Simba na Yanga, vitu vya kawaida hizo. Unaweza kusema tatizo ni nini mpaka mkafungwa mara 6 mfululizo na watani? Ndio nishakwambia kwamba yaani masuala kufunga Simba mara 6, hata wao tushafunga mara 6. Tumeelewa, au mara 3 tushawafunga. Kwa ni vitu vya kawaida. Ila mimi nasikitika kitu kimoja tu. Kinachonisikitisha zaidi kwamba wanatumia mbinu gani mpaka hata kufunga sisi. Kama kuna mbinu wanatumia, Matola pale anafanya nini? Hajui hizo mbinu. Yes, Mtanzania. Haya, Matola si yupo pale Mtanzania, akacheza mpira Tanzania, kama kapteni wa Simba, sasa amekuwa kocha msaidizi wa Simba miaka yote. Sasa tunafungwaje kwa yeye yuko pale? Yeye kocha msaidizi miaka yote yupo pale. Kama kuna mbinu anatumia za nje ya uwanja, yeye hazijui. Wewe ananisikitisha sana jamaa. Wewe lawama zako ziko kwa Matola. Yes, kocha msaidizi. Yes, ndo anajua michezo yote ya kibongo bongo. Yes, kacheza mpira wa bongo. Sasa hivi ni kocha wa Simba, kocha msaidizi. Sasa michezo yetu si anaijua michezo ya nje ya uwanja hiyo. Wenzake kama anapita geti tofauti usika hajui hiyo michezo. Sasa takiwa sasa anasema naye tufanye kitu gani? Yaani maana yake yeye, mimi naweza nikasema hata yeye mwenyewe anaweza kuhusika. Simeelewa? Matola mimi namlaumu kwa sababu moja, michezo yote anaijua. Yeye yuko Simba miaka mingi. Simeelewa? Wewe nikikuuliza Matola anafanya kazi gani Simba utanijibu? Si kocha msaidizi. Kocha msaidizi wa kocha gani? Wa kocha gani? Wake makocha wote wanaondoka, wanapewa, wanamwacha. Wanaondoka, wanamwacha. Sasa kwa nini yeye hajui michezo? Ile michezo ya nje ya uwanja haijui. Kwa hiyo nataka kusema Matola kuna kitu anakifanya nyuma ya pazia ama? Yaani nasema hivi, kama najua, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mechi zote tunazofungwa, tunafungwa sisi kwa uwezo wa nje ya uwanja, labda na maamuzi mabovu ya marefari. Sasa kama nje ya uwanja, ndio najiuliza, mimi najiuliza sasa, Mustafa Rikuti mzee wa kujichora. Matola mwenyewe nahisi ananijua. Najiuliza sasa, Matola wewe unafanya kazi gani? Hujui michezo ya nje ya uwanja? Kwa sababu umechezea Simba, umekuwa kapteni, sasa hivi kocha msaidizi, hujui michezo ya nje ya uwanja? Si unanielewa lakini unanielewa lakini. Nakuelewa. Yaani usiponielewa huwezi kunielewa. Ila kama unataka kunielewa utanielewa na maanisha nini. Simeelewa? Ndio hivyo. Lakini kumbuka mnaingia uwanjani na mkiwa hamna kocha kwa kipindi kirefu. Unasemaje hicho kitu? Kocha si ndio yeye? Unajua nikwambia kitu kimoja. Simba sisi Simba kocha kaondoka, katuacha yeye. Simeelewa? Kavunja mkataba yeye. Ingekuwa tumevunja mkataba sisi, maana yake sasa hivi kocha angekuwa shatangazwa. Yaani ukiona klabu inavunja mkataba kwa kocha, maana yake anakuwa shajiandaa tayari kwa na kocha mwingine. Yeye kaondoka, klabu inahangaika kufanya kutafuta kocha. Sasa hivi tuko na yeye. Miaka yote ndio kwa hivyo hivyo.